Chambua wewe. Jamani mtoe vizuri sawa. Mama yoyo wewe ambao uko China kule. Wewe si nenda kutumiaga wale wa China wenzako. Si nenda kutumiaga magari. Wameniletea gari moja isi. Wameniletea gari moja isi. Ngoja. Gari gani? Nipo ninyo kidogo. Mpe mama anywe mjomba uko na mapenzi. Acha hizo na wewe mjomba. Unataka unakuwa na mapenzi ya mshumaa na wewe mzee. Unaongoa wengine wanawaka moto. Unakuzekana kwa kweli? Hata. Ila nimekosea. Amechukua namba mdogo wangu kapiga simu nataka kuongana na mama. Sasa mzee anaongeaje na mama? Mzee si anakuwa live, unajua amekupenda mwili wote. Yaani hapa tuna hasira. Sielewi kama kaongea na mama nini. Hakuna. Mzee na fursa kesho tumtumie fursa. Mchumu labda kuelewe. Mtumie fursa kesho. Mzee mchumu. Naenda kutambulisha mama kijana. Eza mwende kumwambia. Mzee wapi? Angalia tu fursa. Nikiamua kuolewa. Yaani unaolewa na mzee. Niyo sasa na kijana. Na kijana. Vijana kama hao wanavaa suruali wale. Unaolewa na mzee. Vijana wanasumbua. Wewe mzee tumia fursa. Hebu mmetoa fursa nzuri. Ya hivyo. Jamani. Unapenda vya hivyo? Kama anadi kijijini kwani wanakusifu. Hata kwa mzuri. Ah, uzuri mzee, si fursa ipo. Jamani. Ndio matatizo. Unajua vizuri lakini. Kama kawa. Glasi sasa. Mzee unashikilia kiuno. Ngoja. Hebu toa vizuri, toa vizuri. Mzee unashikilia kiuno vizuri. Mbona mapozi ya 99? Shika kiuno wewe mzee. Mzee.